waliopata hasara ya kikweli kweli. Alladhina ni wale ambao khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyam. Ni wale ambao wamepata hasara ya baina ya nafsi zao na familia zao. Sasa mfano, baba amepelewa, ametolewa hukumu kwamba yeye ni mtu wa peponi, yeye ni mtu wa ashabi al-yamin, anakwenda kwenye khairi, anakwenda kwenye neema za Allah subhana. Watoto sasa, familia ni watu waovu. Hukumu inatolewa ya Allah subhana kwamba hawa watu ni waovu. Familia, baba alikuwa kiswali, watoto hata swala hawajui zimekaje, swala hawazijui zimekaje. Baba alikuwa ni msalihina mkubwa. Sasa akiwa yeye amefanya kazi yake, amejaribu kuwalingania wale watoto, hawakumsikiliza. Sasa baba anakwenda kwenye pahali pakheri. Allah subhanahu wa ta'ala asema khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama. Familia zao zitakwenda kupata khasara siku ya kiyama. Dhalika, sasa khasara hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia huwa al-khusranul mubin, ndio hasara iliyo ya wazi, iliyo parwanja. Hakuna hasara kuliko hasara hiyo. Hakuna hasara kushinda hasara ya baba kuona kwamba yeye yuenda pahala pakheri, aona watoto wake kwale wanapelekwa katika adhabu. Hakuna hasara kushinda hasara ya mume kuona anaingia katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, mkewe anashikwa na malaikatul adhab, anashikwa kichwa chake na nyele zake, anapelekwa katika moto wa jahannam. Kuna hasara kuliko hasara hiyo? Mtu uliyokuwa naye, mtu aliyekuwa sahibu yako, mtu aliyekuwa ni mwandani wako katika maisha haya, mnakwenda kutengana siku ya kiyama. Mwanao uliyekuwa ukimlea kwa tabu, mtakwenda kutengana siku ya kiyama. Ala innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyama ala dhalika huwa al-khusranul mubin.